Jiji la Dar es Salaam ni moja kati ya miji inayokuwa kwa kasi sana duniani. Ina wakazi takriban milioni 4 na laki 5. Jumuika nami katika ziara ya mitaa yangu, nitakuonyesha sehemu ambazo huwa napata milo yangu ya kila siku. Nafanya kazi katika saloon, na mmiliki wa saloon ameniruhusu nikae katika chumba kidogo. Lakini hakuna nafasi kubwa ya kupika na kuhifadhi chakula, na ndio maana napenda kula mtaani. Hapa ndipo ninapokunywa uji kama kifungua kinywa changu. Ninaupenda, na ni shilingi 500 tu. Unaweza kuamini? Unatengenezwa kwa kuchanganya unga wa mahindi na maziwa. Mara nyingine napika uji wa maziwa, lakini kuna wakati nakosa maziwa nyumbani kwa sababu yanauzwa ghali. Kuna siku naweza kunywa chai na mkate au maandazi. Hodi. Karibu. Asante habari? Salama. Naomba sambusa. Asante. Uzuri wa kukaa mjini, unaweza kupata chakula muda wote. Kwa mfano hivi vitafuno. Mara nyingi vyakula vyenye havina virutubisho. Ila ni vyakula vitamu na vyenye gharama nafuu. Naomba tupitishe baadaye. Asante na shukuru. Siwezi kuchagua chakula chakula mchana. Saluni kunakuwa na kazi nyingi sana. Hivyo sina muda. Kwa hiyo kwa haraka haraka naenda kuchukua chakula na kula hapo hapo. Mambo. Nipa. Nzuri. Chipsi yangu mayai. Ni rahisi na kitamu. Napenda kula vyakula vya kukaanga. Napendelea kunywa soda mara mbili au tatu kwa siku. Niko na kula chakula. Inaniburudisha. Ukweli napendelea kula pizza au baga, ila sina uwezo huo. Najua si chakula cha kunipa afya, lakini hunukia vizuri sana. Kama ulivyoona, da kuna vyakula vya aina nyingi sana. Lakini mimi napenda sana kula nje sababu nachelewa kutoka ofisini. Na pia ni nafuu na rahisi kula nje kuliko kupika nyumbani. Lakini nikichelewa kutoka kazini, napitia sehemu na kununua chakula kama chips na mishikaki. Hivi ndivyo siku yangu ya leo.